fucking engine. All right, guys. So I'm hanging out. Oh, Abeli. Hey. I'm hanging out with Abel Mutua. If you know me very well, you know I love mutuas. Yeah, kabisa, kabisa. Na niko na feel hapa baba yako. Niko fiti. Jina langu sio mutua, sijui sasa itakuaje. So wameingia hapa wana complain nimewamulika red carpet. Tukua too serious. Theme ilikuwa touch of class. Kuliendaje Mkuru? Maze mtu alikuwa anafaa delivery message aliachwa na bibi yako deliver. Aku maka sahi nangoja tickets zangu. But ni sawa idhuri mradi kufika. Maze. So nyinyi wawili mmeona Butita ako na the first edition of Laughs and Jazz feel. Yeah. How did that make you feel seeing your friend amefika hii point? Tunashindwa amekuwa kingojea nini? I think Butita ni mse tumekuwa tukia conversation sana na sahi pale tushafika as an industry as creatives. Mambo ya kungoja client akupe kazi imeisha. We have to create our own products, product tunaweza uza even in future. So this is a first Laughs and Jazz, manzi itakami kwe the biggest thing in this country. Na unatiki inamanisha atendelea kugrow, manzi atendelea kujisustain. So I'm very proud of him. Butita endelea na yokazi, man. Abeli, how is Butita different as a comedian? Different as a comedian? Yes. By the way, Butita kaku na kitu yake moja waga inani impress sana. Ni kitu inetagua taking trouble. Yo kitu watu wengi wafanyagi. Butita takes trouble. Like yeye anaangalia gamali kuna avenue na anakimbia nayo deadly. Kile Butita anafanya sahi na SPM Buzz. Man, it's amazing. Other comedians maze tunakogana hiki tu ya comfort zone. As long as kuna mali tunaweza enda tu okote shilingi mbili kila weekend tunatulia. But Butita ni mse wa ku break new ground kila time. Maze hata nani angefikiria Butita ange run online media? Amazes me. Ako sawa jamaa. Yeah. Alafu pale tulikuwa na tickets za couple na una mmeingia mkiwa wawili. Kwani kuliendaje? Baleo wametuhepa. Baleo wamepita mbio wako sama huko hivyo. Nini waongo sana Abeli mtu wako kwa vitu? Sindio huyu? Amevaa ni agree na hapa na Lakini mbona usiingie na yeye? Tumeingia sasa tukiwa pale tunapigwa pigwa hizi mamambo yeye alipita unajua ni mtu wa Nyeri ajui kungoja. Yes, deep state. Ah, ba, anapitaga mbele yetu kila wakati sijui mbona. But ni sawa, ni sawa. Abele kuna kitu na happen on the 11th Correct. December. Yes. Tuambie. Man, 11th of December tuko na our final show of the year inajita the Juice Party. Tunataka tufunge mwaka in style. So ndapiga my last storytelling episodes of the year. I love to jibambe tusike fiti turudishe pia Mungu shukrani jo ametushikilia hiyo mwaka. Ame come through mbaya. So tukimalizia nitakamwangalia kwa kamera mwambie Butita I love you bro. Sasa umeanza vizuri alafu unaharibu dakika ya mwisho. Sasa unataka niambie ndume mwingine I love you. Aje? Feel. Wazi bro. Wazi bro. Ai. I love you sangapi bana. Buddha strong, strong Buddha. All right guys, that was Abel and Phil. Karibu kwenye event, enjoy. Asante sana. Nani? Tukiwa hapa, it's making, imagine.